tunaweza tukabadilika hivi juu mchezo uko hivi, lakini pia tunataka timu yetu tunahakikisha kama kila siku inapata inatia performance nzuri uwanjani. Kuna mechi zenye tunafanya hizo performance nzuri inakuwa kwa muda wote, lakini kitu chenye tunatamani ni kuona hiyo performance nzuri inaenda consistently dakika 90 zote za mchezo. Na tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri, tumejiandaa vizuri, wachezaji wanajua umuhimu wa mechi ya kesho, na pia wanajua kama pointi tatu haziji kutoka hewani, zinakuja juu performance ilikuwa nzuri uwanjani. Nikizani nani mati yenye ya mechi ya kesho iko simple. Mati ya kesho iko simple, ni kutafuta pointi tatu juu uhakikishe kama unabaki mbele, kama unabaki na gap na watu wanakufuata yenye iko naweza sema significant. Lakini hiyo gap sio hiyo gap njo inakutuma unatoka ubingwa, unapata ubingwa kesho, hapana. Hii ni mechi za kawaida za ligi zenye unapaswa kutumia nguvu zote kwa kusema upate pointi tatu. Lakini kwa kusema uanze kuongea mambo ya ubingwa ingariki mapema sana, lakini kitu kikubwa na cha muhimu kesho ni kutafuta hizo pointi tatu. Kitu chenye tunaweza kuambia wananchi wote ni kuja kwa wingi kesho kusupport timu ya kwao. Tunajua kama umuhimu wa mechi ya kesho, lakini pia kwa kusema tupate nguvu, tupate support. Tuna shida ya wananchi kuja kwa wingi kusupporti wachezaji, kusupporti timu, kwa kusema tuhakikishe kama kesho tunaondoka na alama tatu, na support yao iko very very important kwetu.